mimi ni elia miraji msuya shughuli gani zinaendelea hapa hapa nimeotesha mahindi pamoja na mbaazi mm. ndio nimeotesha kutoka mstari hadi mstari wa mahindi sentimita tisini na shina hadi shina sentimita sabini alafu katikati ya shimo na shimo na shimo na shimo katikati ya mashimo manne naweka mchi wa, wa mbaazi hivi kwa mfano hivi na mbegu hii nilotosha mahindi hapa ni mbegu ni mbegu nimechimba mashimo ya mbegu tatu kama hivi ninavyofanya hapa mashimo ya mbegu tatu okay. eh mashimo ya mbegu tatu ni shimo ambalo kwa kina kwenda chini kwa kina ni sentimita 20 mpaka 25 hata 30 kwenda chini upana wake ni sentimita 12 yani upana huu na urefu wake sentimita 30. basi sasa pa mbigu tatu kama hivnayofanyagu tau sasa katikati apa naweka mbaazikinaeka mbaaunaeka mbaa tunapenda kufahamu ni kitu gani kitafuata hapa baadaye kuvuna mbaazi pamoja na maindi gani kitafuata ah, okay. nategemea baada ya kuvuna mahindi kabaki, kibaki mbaazi humu nategemea kuweka kuotesha bamia au futa kwenye mashimo haya ya mbegu tatu lakini humu katikati nategemea kuotesha mazao jamii lakini baadaye pia ikishamalizika kuondoka basi ninaweza kuotesha mazao jamii ya mikunde pamoja na mahindi vilevile mbazi itakaa hapa kwa gani nategemea baada ya miaka mitatu aine taioza kuiondoa kwa ajili ya kuweza kuendelea na taratibu zingine. Na ukiondoa unahamisha sehemu nyingine au inakuwa ina mwisho? Ah nikiondoa hapo mbazi nahamisha sehemu nyingine lengo ni kurutubisha shamba, shamba shamba liweze kurutubika liweze kuwa laini Mbazi inavunja vunja ardhi na mbaai mizizi yake inaenda chini zaidi kuliko mahindi kwa kwahiyo nakusababisha shamba kuwa laini. Ne, lakini lakini pia inavuta nitrogen kutoka angani hewani kwa ajili ya ya kurutubisha mazao